Diamond anafunda huyu mwingine sasa aitwa Diamond ni kazi. Mamangu sister tafadhali ni mama ya Red Sun akiwa live. Endeni mguu mamako, endeni mguu mamako, mama yangu ni sio ni mama ya Red Sun anaitwa aje? Mama ya Red Sun anaitwa aje? Mama ya Red Sun anaitwa aje? Mama Red Sun la vista siwarezi haya la vista dunia hiyo ni zina utani tulikuwa nampatiaga tulipatana family gathering Episode 3 is coming. Yeah, this is 50 cent, man. I'm just 50 cent, I'm just waiting. Oh, hey, by the way. Unaona ngadi unafanana Red Sun. Kumbe ndio maana unapenda power. Sana. Unamtamani. Walaite. Basi. Yeye ana connection. Basi. Previously. Mwanzo tuonyeshe sasa. Unaona hadi is real. Ilikuwa 50 cent. Oh, ali gaga container nikaletewa. Pale Mombasa, nilienda. You are going on. Mwaka kiasi. Unakumbuki ile siku kwa Mombasa, sio unakumbuka? Hiyo siku ndo nilienda yangu. Ali gaga kwa container Kigoma cha utoka. As we go on. Next. Express yourself. Mtu unajua. Unajua mambo correlated. Unajua nani correlated na space. It's a same. Basi basi. Ndani yake. Oh. Sio ni hapa. Hapa tu uongo. Sio online. What was in your line? Watu wao si famous but they are big people. Ah, name those big people. Hey, kompa. Mbona? Kama umekaa kombo, kama umekaa kombo. Tukoe rada hapo. It was a big moment. That's me now get to my aunt said ya babangu. Yes, babangu. Mimi position gani ana hold but ana represent Kenya. Haja! Wacha. Mama South Africa. Mbona ni ambassador? Ambassador mimi napenda. Ndio maana. I'm a man. Kutembelea Jamal alikuwa mnoma. Wewe, adia anaingia ndani ya sanduku. Sasa mtu kiri ameje. Sema
Sijasema huyu wa makaburi. Nasema kile ameita alikuwa. Kulikuwa na huyo mji John Keriamete huyo sasa huyo John Keriamete sasa kisa jamani manzi tunadanganya akiwa hambo ni kazi ni ya baba ni mzae ni kazi ni ya Buddha for real kazi ni ya Buddha sasa unashika ni mkali ni kazi ni ya mzae nini soni hapa yako acha kubali tu wewe nimekubali kuna kuna kitu sikusema acha kwetu acha kwenda Gatondo South Sani miangu sani boy guy this is Simu guy Moses Kuri Moses Simu story ya Kenyatta Kenyatta muda wa idaka idaka ni sino hiyo ni sani mnini tuambie basi the firstborn kwa kina Uhuru. Yake vizuri mohoho. Mimi just finish kwanza kwa kwetu bebe. Mimi kwanza kwa kwetu. Mimi msaidia kujiangu. Mimi ni wase. Tumetolewa with the best set of people. Tunangoja celebrity. Mimi lifestyle ya familia yetu siwezi ishi bwana. Mimi napenda ghetto bebe. I'm just live you know. Kukaa watu wa kawaida you know. Sio hivyo lakini hadi kwangi poa. Like toka nikiwa mtu hii. Like boss kwa nimeo kitu spenai. Ikiana sana. Kalionesha ni hizo kesi poa. Kwani ni respect. Fanya mafanya nisikie. Like naweza tu phone call aje bebe. Na shit kwa bebe. Kwa maana kutempt. But you what as in what midara nikaenda come together bebe as in mimi. Spenagi like mimi na inaga na match. Nani kitu bede? Thank you. Hadi ku break sana sio. Yule babangu amenifunza bede. Babangu amenifunza hivi. Kwa humble. Pia babangu ako hivyo like. Yeye bendu kakawa sasa, you know mbra wake manini. Kasa hii juzi amepigwa simu, like kunya anatoka like, you know, akaambiwa juu sasa Ruto anakata sumbua. Huu utakuwa prezo. Mzae wetu ako like. Tupatie. Gina Kenyatta, the thing in a Kenyatta, we are. I think one of them are from it. So, you let me open the door to more. I'm going to smile to Jenny Wong. Never me, but then me, Nakatanga, like me at Kanga, need your please to come up on ground. It's a good idea. It's a good idea. It's a good idea. Charity. I'm going to inspire before I'm charity. I'm going to inspire. Like, I was saying, like, kama am going to go
Umse, awa seni wasi, wanajiaminia by the way. Tunaweza fika hapo by the way. Munaweza juhusha fika. Bile mizi jafika. Nere sezi kwa prezo, by the way, like, tulikuwa...